Hawa ni Bonnie na Clyde. Wapenzi wezi na wauaji kuwahi kutokea duniani. Mwaka wa 1932, Clyde alifungwa jela. Akaamua kujikata vidole vyake ili aonee huruma ya kuhamishwa gereza. Mwaka wa 1934, walishambuliwa na askari na wakafa hapo. Watu waliwavamia na kuwakata vidole pamoja na masikio. Karibu katika masimulizi haya, mimi ni Peter McAua, mwandaji ni Geoffrey Joseph. Mwanzoni mwa miaka ya 1930, wapenzi Bonnie na Clyde waliingia vichwani mwa watu baada ya kila kukicha habari zao za kuhusika na matukio ya ujambazi na mauaji katika kila kona ya Marekani kuripotiwa. Msichana mdogo Bonnie Parker mwenye umri wa miaka 19 na mvulana Clyde Barrow mwenye umri wa miaka 21 waliokutana tangu wako shule walikuwa wakihusika na mauaji, wizi na unyang'anyi wa fedha katika mabenki mbalimbali Marekani. Bonnie alifundishwa tabia ya uwizi na mpenzi wake wa awali Roy Thornton. Aliolewa na Roy akiwa na umri wa miaka 15 tu, lakini ndoa yao haikudumu baada ya Roy kukamatwa na kufungwa jela kwa uwizi mwaka wa 1929. Na huo ndio ukawa mwisho wao, ambapo sasa baadaye Bonnie akakutana na mwanaume mwingine Clyde na kuendeleza wizi. Inaelezwa kuwa Bonnie alikuwa akimpenda sana Roy kiasi kwamba hata baada ya kuwa kipenzi na Clyde hakuwahi kuivua pete ya ndoa aliyoishiwa na Roy, na aliendelea kuishi na tatuu katika paja lake miaka yote licha ya kuwa kipenzi na Clyde. Ni tatuu ya mioyo miwili iliyounganishwa yenye majina Bonnie na Roy. Alikuwa anaishi na tatu hii ya ex wake licha ya kuwa kipenzi na Clyde, na hata pete ya ndoa ya Roy hakuwahi kuivua. Bonnie na Clyde walikuwa wapenzi wezi maarufu kuwahi kutokea Marekani. Walizunguka kila kona ya Marekani kuiba wakiwa na makundi yao na hawakuwahi kukamatwa. Na hata walipokamatwa walikuwa wanatoroka na kuendeleza wizi. Mwaka wa 1932, Clyde alikamatwa na kutiwa katika gereza la Eastham State Prison Farm huko Texas na kuhukumiwa kifungo cha miaka 14. Ili kuhakikisha anahamishwa gereza hilo la mateso, aliamua kujikata vidole vyake vya mguuni ili aonewe huruma kwa kiegezo cha kuumwa na ahamishwe gereza. Haijulikani ikiwa yeye au mfungwa mwingine alikuwa na chombo kikali cha kukatia, lakini hali hiyo ililemaza kabisa kutembea kwake na kumzuia kuvaa viatu. Mwisho ilithibitika kuwa ni mgonjwa na aliachiliwa kwa msamaha siku sita baadaye, na kazi yake ya wizi na demu wake ikaendelea. Kuna wakati walipata ajali kwa gari yao kutumbikia mtoni wakati wanakimbia wasikamatwe walivyotoka kuiba. Katika ajali hiyo, Bonnie alimwagikiwa na maji ya betri yaliyochoma mguu wake mpaka mfupa na kumpa ukilema, lakini hawakuacha kuiba. Wanasema siku za mwizi ni 40. Baada ya majina yao kutajwa katika mauaji 13 wakiwemo askari 9 na kutajwa katika mamia ya matukio ya wizi, hatimaye Mei 23 mwaka wa 1934, kundi la askari 6 walioshambulia Bonnie na Clyde kwa zaidi ya risasi 100 wakiwa kwenye gari lao la Ford V8 walilotoka kuliibia nje ya Sales, Louisiana. Inaelezwa kuwa baada ya shambulizi hilo lililopelekea kifo chao papo hapo,
wananchi wenye hasira kali walifika katika eneo hilo na kuondoka na baadhi ya viungo vya mwili vyao, wapenzi hawa kama vile masikio na vidole. Wakati anasoma, Boni alikuwa anaendelea sana kuandika mashairi. Shairi lake moja lilionyesha ni kama alijitabiria kifo mwenyewe pamoja na mpenzi wake Clyde kutokana na mistari iliyopo katika shairi lake hilo. Someday they'll go down together. They'll bury them side by side. To few it'll be grief. To the law a relief, but it's death for Bonnie and Clyde. Maisha yao haya ndiyo yalipelekea kuandaliwa kwa filamu ya kiuhalifu ya Bonnie na Clyde iliyoachiwa Agosti 13 mwaka 1969 huko Marekani. Mwisho wa simulizi hii